أما بعد، لقاؤنا اليوم مع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كما نلقوائد الوزان وإسلام ومكوانزي اليوم تتيتاج سيرة يا خلفاء الراشدين أماه ولمتم محمد صلى الله عليه وسلم أليوسيا كسيما إنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا حقيقة يا مامو نكوان بأييوت ميونغوني موينو أتيجالي وكويشي نكويشي تينا Basi taba atazikuta ikhtilafu nyingi na mambo mengi yalokuwemo na yasiyokuwemo. Basi atakapoyaona mambo hayo akachanganyikiwa asijue yepi yalokuwemo na yepi yalokuwa hayapo. Elamu annani, jueni kwamba mimi taraktu lakum, nimekuachieni ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abada, nimekuachieni mambo mawili ambayo kama mtakamatisha nyoyo zenu na mambo mawili hayo lan tadillu ba'di, hamtopotea baada yangu abadan milele. Kitabu Allah, nimekuachia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'an, wa sunnati, na nikakuachia ni mwendo wangu ambazo ni hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema tena fa alaikum bi sunnati, jilazimisheni kuzikamata na kuzifanyia kazi sunna zangu, wa sunnati khulafai ar-rashidin, na mwendo wa makhalifa wangu walokuwa wanaongoza waongofu kabisa kabisa. Akaona Bwana Mtume kwamba wale watakaokuja baada yake kuwa ni makhalifa wake yeye kawaamini, mpaka kiasi kwamba anatuambia tuzikamate vile vile sunna zao na yale watakuwa wametuamrisha kwa mujibu wa mwendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tumesema kabla ya kuitaja sira ya khalifatul awwal sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, tutaje kidogo, turudi nyuma katika historia fupi tu ya miji miwili hii, Makkah wal Madina. Makkah ndo nyumba alozaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kwa jeuri ya watu wa Makka na kwa sababu ya inadi walokuwa nayo walimfukuza Bwana Mtume katika nchi yake, wakamfanya Bwana Mtume miongoni mwa refugee walikuwa katika mji wa Madina. Lakini ahadi ya Mwenyezi Mungu wakati anatoka Bwana Mtume, kumbe alikuwa anamwambia la uksimu bihadha albalad wa anta hilun bihadha albalad wa walidin wa ma walad, antahilun ya Muhammad bihadha albalad, wewe ni mkazi halali wa mji huu, wewe utarudi katika mji huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam na wamekaa makuraishi na makafiri wa Makka katika jumba walilokuwa nalita dau nadwa, wakatoa takriri kwamba wamuue Bwana Mtume, na Mtume akapata habari kupitia kwa Jibril alayhi salam, ya Muhammad inna al-laylata laylatul hujum fala tabit ala firashika alladhi kunta tabitu alayhi, ewe Muhammad, usiku wa leo ni usiku wa mashambulizi, tayari watu wameshapanga vipi wataattack nyumba yako, kwa hiyo tunakupa taarifa kabisa usilale katika nyumba yako wala kutumia kitanda ulichokuwa unatumia. Mtume akakiacha kitanda chake kwa usiku huo, akatoka kuihama nchi ya Makka. Alipofika katika sehemu fulani, akanyanyua mikono akamwomba Allah akisema, ya Rabb
innaka ta'lam annahum yukhrijunani min ahabbil biladi ilayya. Ya Rabbi, unajua kwamba hawa wananitoa mimi katika mji ninaoupenda zaidi kuliko miji yote. Wananitoa kwetu mahala nalokuzaliwa. Kwa hiyo nipeleke ila ahabbil biladi ilayka, nipeleke katika miji unayoipenda wewe zaidi. Mtume katoa, katoka katika nchi ya Makka, kaelekea Madina. Na Waislamu wote walikuwa wameshapewa taarifa ya kuihama Makka, na akapata sharafu ya kuwa mtu wa kwanza kuingia katika nchi ya Madina au mji wa Madina, Sayyiduna Abu Salama. Abu Salama akawa awwalu man yasilu ila al-Madinati min al-Muslimin. Na hakukubakia katika nchi ya Makka au mji wa Makka isipokuwa Mtume na Abu Bakr na Sayyiduna Ali, na mtu alokosa nafasi ya usafiri kwa kwenda Makka kwa kuzuiwa au kwa jeuri ya makafiri wa Makka. Sayyiduna Muhammad alipofika Makka, alipofika Madina, alijenga msikiti wa mwanzo unaitwa Masjid Qiba. Wa inshita faqul Quba. Huu ni msikiti ambao historia yake kubwa Waislamu katika suratu Tauba. Na Madina bwana Mtume alipata misukosuko mikubwa, kwa sababu wapo watu walikuwa wanaitwa Mayahudi, na wapo watu walikuwa wanaitwa mushriki, na wapo watu walikuwa wanaitwa munafiki. Hawa wote ilikuwa ni kizingiti kikubwa katika da'wa ya Waislamu na society ya Kiislamu. Miongoni mwa hao watu alikuwa bwana mmoja anaitwa Abu Amir Ar-Rahib. Huyu mtu alitanasara akaingia katika Nasrania wakati wa ujahilia. Alipokuwa bwana Mtume anakuja katika nchi ya Madina, watu walikuwa wanataka kumpa umashuhuri na uongozi, wakamnyima wakampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chuki yake kwa Mtume ikawa kubwa kiasi kwamba akaapa akasema, la uqatilanna Muhammadan wala uqatilanna ma'a alladhi yuqatilu Muhammad. Nitaendelea kumpiga vita Muhammad na kila adui wa Muhammad nitakuwa pamoja naye kuhakikisha kwamba tunamuumiza, tunamuua Muhammad alayhi salam. Moja katika makubwa aliyoyafanya, aliwaamrisha jamaa zake wanafiki wajenge msikiti boundary to boundary na Masjid Quba. Akawaambia, ujengeni msikiti huu, lengo ni kufarikisha nyoyo za Waislamu zilizokuwa pamoja. Lengo ni kutia tashwishi katika dini ya Muhammad. Na mimi nakwenda Sham, napitia na Rum, nipate madada wa Najda, wanajeshi watakao tusaidia kuja kuinua daula ya Kiislamu. Akaenda zake katika daula ya Rum kwenda kutafuta msaada. Huku wakajenga msikiti. Msikiti ule bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anauona unavyojengwa, akiuliza lengo lake, wanamwambia, Rasulullah, msikiti huu ni kwa ajili ya mvua kali. Siku za mvua watu wasioweza kupita msikiti huo watapitia hapa. Msikiti huu ni kwa ajili ya madhaifu. Msikiti huu ni kwa ajili ya watu waliokuwa na haja. Kwa hiyo hauna kasoro yoyote wala tofauti yoyote na msikiti ambayo umeujenga wewe na msikiti wa Quba. Baada ya muda wakamfuata Mtume wakamwambia, Rasulullah, ma dharra law sallaita fi masjidina, tunakualika uje kutusalisha katika msikiti wetu. Bwana Mtume akachukua nguo zake alizokuwa akizitumia anapokuwa anatoka katika mashhad na mahafiki. Alipofika katika karibu na msikiti ule, Jibril akamshukia akamwambia, Muhammad, unakwenda wapi? Akaambia, kuna msikiti tunakwenda kuongoza sala. Akaambia, huo sio msikiti wa kawaida, wala usiende kusali katika msikiti huo. Msikiti huo unaitwa Masjidul Dhirar, ni msikiti wa madhara kwa ajili ya kuwadhuru waumini, sio msikiti kwa ajili ya kuwaweka pamoja Waislamu na kumwabudu Mola mmoja. Na Mwenyezi Mungu akasema kauli hii tunayoisoma hapa, walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran, na wale walioujenga msikiti wa madhara, msikiti uliokuwa karibu na msikiti wa Quba, wa kufran
na kwa ajili ya kukufuru na kuzidisha ukafiri wao, kwa sababu wanafiki ni makafiri, kwa sababu ukafiri wameweka ndani ya nyoyo zao, Uislamu uko katika ndimi zao. Walladhina takhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin, na lengo lao kubwa ni kufarikisha baina ya safu zilizokuwa sawa za Waislamu. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl, na lengo kubwa wanamsubiri yule ambaye anataka kumpigia vita Mwenyezi Mungu na mtume wake Abu Amir al-Rahim. Na subhanallah, inna lillahi fi khalqihi shu'ul. Huyu bwana anaitwa Abu Amir al-Rahim, mwanawe ni yule Hamdalah ibn Abi Amir. Hamdalah ibn Abi Amir alikufa shahidi katika vita vya Badr, baina ya kwamba maiti wote, mashahidi wote walikuwa chini ya ardhi ya Uhud katika vita vya Uhud, wanaonekana damu zimewaelea, panga zimewakata na kuwachinja miili yao. Maiti yake Abu Sayyiduna Hamzala inaonekana inatona maji, maji yanadondoka kutoka katika mwili wake. Wakamuuliza mtume, ya Rasulullah, mbona Hamzala anatoka maji katika mwili mzima kama mtu alokonga wakati tuko katika ardhul ma'ara? Mtume akamwambia, inna sahibakum hadha nazala al-ma'arakata wa huwa junubun lam yuqdiru al-ghusla fa akmalat ghuslatuhu malaikatu as-samaa. Huyu kaja katika vita hali ana janaba bila ya kukoga, kwa ajili ya kufa ya kuitaka shahada, akaona akikoga atakosa shahada. Kwa hiyo kauawa akiwa na janaba, josho lake la janaba limekamilishwa na malaika kwa maji kutoka peponi. Huyu ni shahidi, lakini angalia baba yake anasema, nitampigia vita mtume na nitaungana na kila adui wa mtume kumuua mtume. La taqum fihi, basi ewe Muhammad usisimame, maana yake usisali katika msikiti huo. La masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fi, ule msikiti uloasisiwa siku ya kwanza kwa ajili ya uchaji wa Mwenyezi Mungu ni bora, ahaqqu an taquma fi, ndani yake kuna nini? Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin, katika msikiti huo kuna watu wanapenda kujitahirisha na Mwenyezi Mungu anapenda wenye kujitahirisha, utahara wa mwili na utahara wa akida na imani. Usisali kabisa katika msikiti huo. Tena peleka oda ukavunjwe. Mtume akasimama kwa sahaba akawaambia, idhhabu ila dhalika almasjid adh-dhalimu ahluhu, nendeni katika msikiti ule ambao wenyewe ni madhalimu wa nafsi zao, ahriku, nendeni mchome moto. Ukachoma moto msikiti, ukavunjwa msikiti ule mpaka ikawa hakuna hata kilichobaki katika bakaya za msikiti, masjidu dhirah. Na Mwenyezi Mungu akasema, la yazalu bunyanuhum alladhina banaw ribatan fi qulubihim illa an taqata'a qulubuhum wallahu alimul hakim. Jengo hilo likawatia kero kwa kuwa limevunjwa, limeunguzwa kwa moto. Na Mwenyezi Mungu akasema, wataendelea hivyo hivyo kuwa na kero na chuki na bughdha na hasira, kwa nini msikiti wetu kuvunjwa? Mpaka watakapokuwa nyoyo zinavunjika kwa hasira kubwa. Mtume kaingia Madina akapokewa katika mwaka wa 8 anarudi zake Makka, baada ya kuishi Madina kuanzia mwaka wa kwanza katika hijra. Amerudi Makka, kapigana vita vya Fathi Makka, umefunguliwa mji wa Makka, umekuwa baladun islami. Akatafuta ufunguo wa Kaaba kusafisha al-Kaaba kutokamana na masanamu thulthumia, masanamu 360 yaliokuwa ndani ya al-Kaaba. Akauliza, yuko wapi mwenye ufunguo wa al-Kaaba? Na ilikuwa hivyo, bwana mmoja anaitwa Uthman ibn Talha, yeye ndiye alikuwa na ufunguo. Na katika ujahiliya bwana huyu alimkataza mtume kupita katika al-Kaaba, akamwambia watu wote watapita isipokuwa huyu kijana asipite hapa, wala asije kuizunguka wala kuja katika nyumba hii. Mtume akamwambia Uthman ibn Talha, na wakati huo hajapewa utume,
unaonaje kama siku miongoni mwa siku ufunguo huo uliokuwa nao utakuwa katika mikono yako? Talha akamwambia, yaumaidhin matat Quraish, siku hiyo Makuraishi watakuwa wote wamekufa, basi wewe ndio upate ufunguo, mdhalilifu kama wewe, ufunguo huu wa sharaf ya nyumba hii ya baba yetu uwe nao wewe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatabasa. Siku miongoni mwa siku anaingia katika nchi ya Makka, akatafuta Uthman ibn Talha, na ndio mwenye ufunguo. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib akenda akauchukua kwa nguvu ufunguo kutoka kwa Talha, akauleta kwa Mtume. Mtume katika kupokea ufunguo anamwona Jibril kashuka, anamwambia Muhammad, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, zirudisheni amana kwa wenyewe. Hiyo funguo ina mtu wake anayekuwa ni naib, ni sahibu al-miftah. Kwa hiyo msiuchungue rahma amfi, mpeni mwenyewe ufunguo wake. Ukarejesha ufunguo kwa Uthman ibn Talha. Uthman alipoona kwamba aya zimeshuka zikipinga kuchukuliwa ufunguo kutoka kwake kwa lazima, kauchukua mwenyewe ufunguo kaupeleke katika mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafungua al-Kaaba, masanamu yakavunjwa. Baadaye akaurudisha ufunguo mikononi mwake, akamwambia, ya Uthman khudha, chukua qiyadatul miftah khalidan muhallala, tena milele na milele, wala yaakhudhul miftah minkum illa zalimun, na atakayekuja kwa pamoja tena ufunguo huu atakuwa zalim. Ufunguo huu ni wenu, Mwenyezi Mungu kawaeka katika uwezo katika mikono yenu, basi zuieni nyie mmepata sharaf hii. Kauchukua tena ufunguo, akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammadu Rasulullah. Mtume akamkumbusha akamwambia, je, alam yakul ma qultuhu lak, je halikuwa nilikwambia? Akakuta kasikia mna ya vitrayati nyuma, akakumbuka Mtume aliyeambia nini na leo yameshukua kwetu. Sayyiduna Muhammad alipochukua ufunguo ule kurejesha kwa watu wale, historia ya Kiislamu inatuambia mpaka leo wakati huu tunakukumbusha, ufunguo huu uko katika aila na familia ya Sayyiduna Uthman ibn Talha. Kwa kuifuata hadithi ya Mtume, hakuna mtu atakayeuchukua ufunguo huo mpaka watakapokwisha kila mpaka siku ya Kiyama. Umefumuliwa mji wa Makka, umekuwa baladu Islami. Sasa Mtume anataka tena, anarudi zake Madina. Amerudi Madina, na Madina imeitwa Madinatu Rasulillah. Imefika wakati sasa wa kuja katika Hijjatul Wada, na hapa ndipo tunapoanza hadithi yetu kama tulivyoagana. Ilikuwa ni mwaka wa 10 wa Islamu, Bwana Mtume katoka na watu waliokuwa wamefika 90,000 min al-muwahhidin. Wote wanasema kauli moja, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Ni amwajun min an-nas, amwajun min al-mu'minin, mawimbi ya waumini. Ukiangalia hivi unakuta an yamini al-Mustafa wa an yasari al-Mustafa wa amama al-Mustafa wa khalfa al-Mustafa, unakuta amwajun min al-bashariyati tatalaqam. Kaingia Bwana Mtume katika mji wa Makka kwa ajili ya hija ya kuaga, na hii kwa hija ya mwisho, ndio maana wanachuoni wameita hijjatul wada, hija ya kuaga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameingia Bwana Mtume katika mji wa Makka, akaiona al-Kaaba, akanyanyua mikono, akasema, Allahumma zid hadha al-bayta sharafan wa tashrifan wa karaman wa takriman wa azaman wa mahabatan, ya Rabbi zidishie nyumba hii ipate sharaf, ipate karam, ipate hiba, ipate azam, iwe tukufu kuliko nyumba zote. Li'annahu awwalu baytin wudi'a lin-nas, kaiombea na dua. Baadaye akaanza kuzunguka mara saba katika Hajarul Aswad na katika al-Kaaba. Katika tawaf alikuwa akisema, rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi al-akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Amemaliza kufanya tawaf saba ashwat, akenda katika sehemu mbele kidogo, kuna mahali panaitwa maqamu Ibrahim, akasimama akasali rakaa mbili.
Na hapa mahali alifika bwana mtume Umar akamwambia, "Ya Rasul Allah, ma dharra law sallaita fi hadha al-makan?" Kwa nini tusisali sehemu hii takatifu? Alikuwa kasimama Nabii Ibrahim akaweka jiwe na jiwe mpaka al-Kaaba kaijenga. Na ni sehemu ukifika katika Makka katika Kaaba utaiona iko mbali kidogo. Kwa sababu mtu anaweza kujiuliza vipi Ibrahim kasimama kule akijenga hapa wakati iko bid'a amtar, mita za kuhesabika. Kwa sababu ile ilikuwa karibu kwa usumbufu wa watu wa tawaf, ikabidi iende mbali na mbali na mbali kidogo. Kwa hiyo pale ndipo alikosali bwana mtume kwa amri na mawazo ya sayyiduna Ibrahim, ya sayyiduna Umar, Mwenyezi Mungu kateremsha aya akamwambia, "Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla." Salini katika sehemu hiyo. Ameshamaliza kusali bwana mtume sala ya rak'a mbili katika maqami Ibrahim, akaingia katika kisima cha Zamzam, akachukua maji, akanywa maji ya Zamzam. Na haya bwana mtume anasema, "Ma uzamzama limashuri bala." Kwa nia ya mwenye kunywa maji haya, afikia nia na kunywa kwa sababu fulani, Allah anamkubalia dua yake kwa utukufu na sharaf ya maji ya Zamzam. Amemaliza bwana mtume kunywa maji ya Zamzam, anapita katika mlango unaoitwa Babu Safa, Safa wal Marwa. Anazunguka baina ya Safa na Marwa mara saba vile vile, huku akisema kauli yake, "Inna Safa wal Marwa min sha'a'illah. Faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha 'alayhi an yatawafa bihima." Kashamaliza bwana mtume tawaf baina Safa, sa'i baina Safa wal Marwa. Siku ya nane anakwenda sehemu inaitwa Mina. Akalala Mina. Jopo la masahaba linamfuata nyuma yake. Na anawafundisha, "Khudhu anni manasikakum." Angalieni vizuri mnapofanya ibada. Nani munifuate? Siku ya nane amelala Mina, ameamkia katika sehemu inaitwa Arafatillah. "Ila Arafatillah ya khaira zaili. سلام الله عليك في عرفات ويوم تولي وجهة البيت ناظرا وسيم مقام البشر والقسمات." ni sehemu takatifu mno ambayo bwana mtume anasema hakuna siku anaoonekana shaitani mdhalilifu kama siku hiyo, kwa sababu dhambi zote alizozisababisha za mja anaziona zinakukufika kama majani ya mti siku hiyo. Anasema, "Ah, nimefanya kazi gani mimi katika umri mzima wa kiume huu? Leo zinakuja kufutwa, anarudi vipi nyumbani?" "Man hajja wala miyaskhar wala miyarfud rajaa ka yawma waladathu ummu." Anarudi msafi kama vile siku alivyozaliwa na mamake. "Yaftahu safatan jadidatan ma Allah fi khuluqihi wa fi hayatihi wa fi shu'uni dunyahu kullihi." Ni mambo ambayo ni makubwa wa Islam kwa sababu ya adhama ya siku ya Arafatillah. Njoni sasa Waislamu tukutane na mtume katika siku ya Arafa. Amesimama bwana mtume kisha akatoa tangazo, akamwambia Jarir, "Istansiti nnas, waambie watu wanyamaze wawe kimya." Watu wakawa kimya, wote wanamtizama mtume anataka kusema nini. Bwana mtume akaanza kwa kusema, "Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi." Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amejalia Uislamu ndio dini baada ya kukamilishiwa siku zile zile. Kwa sababu zilishuka aya za mukamala. "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islam dini." Nimeridhika kwamba dini yenu iwe Uislamu na nimeitimiza siku hii ya leo. Akatoa himdi, akatoa thanaa lillah, baada ya kusema amma ba'du. "Isma'u minni." Nisikilizeni vizuri. "Ubayyinu lakum." Nataka kukubainishieni, nikuweke wazi baadhi ya mambo. "Fala'alli." Pengine mie lastu adri. Sina habari yoyote. "La'alli la alqaakum ba'da al-yawm." Pengine sitoonana na nyie tena baada ya leo. Pengine leo ndo siku yangu ya mwisho kuwaelezea habari hizi na kusimama katika mahali hapa.
Sahaba wakashikwa na hofu kwa kilima hicho. Isma'u minni, nisikilizeni vizuri. La'alli la alqakum, pengine sitokutana na nyie tena. Fi maqami hadha, katika sehemu hii nilosimama hapa. Wa fi yawmi hadha, na katika siku ya Arafa kama leo. Fi baladi hadha, katika siku tukufu katika mji mtakatifu kama huu. Kwa hiyo nisikilizeni vizuri. Wasahaba wote wakamwazima mtume na sikio kwa kumsikiliza vizuri. Akasema Sayyiduna Muhammad, la tarji'u ba'di kuffaran. Jambo la kwanza ninalokuambieni, usije mkageuka baada ya mimi kuondoka mkachukua nafasi ya ukafiri, mkakufuru neema zake Mwenyezi Mungu. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, wakawa baadhi yao wanawakata shingo baadhi ya watu wengine. Isije ikafika siku mkauana nyie kwa nyie Waislamu, mtume anawakemea hapa, msirudi mkawa makafiri. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, wa'lamu anna ar-riba tahta qadamayya mawdu'. Na kutoka leo jueni kwamba riba tushaizika, tumeizika riba. Asije mtu akaifufua ikawa muamala wake ni ribawi. Riba tahta qadamayya mawdu', nimeizika kabisa riba iwe mwisho. Na watu wa riba watafufuliwaje siku ya kiyama? Mtume anasema alipokwenda Miraji aliona watu walikuwa na matumbo makubwa kuliko majabali, na kila akitaka kusimama anaanguka kwa tumbo limemzidi. Akauliza, ya Rasulullah, ya Jibril, man haula, hawa ni akina nani? Akasema, qaumun min ummatika akalatu riba, hawa ni watu katika umma wanaokula riba. Hali yao ndo kama hiyo, na hiyo ni dhambi moja katika madhambi mengi, na adhabu moja katika adhabu nyingi anazozipata akilu riba. Inatosha kwamba riba ni moja katika madhambi makubwa sana yalikuwa inamwangamiza binadamu. Ayuha nnas, enyi watu, inna amwalakum haramun alaikum wa inna dimaakum haramun alaikum kahurmati yaumikum hadha fi baladikum hadha wa fi shahrikum hadha. Jueni kwamba mali zenu nyie kwa nyie ni haramu kutumia, maana yake kuibiana na kudhulumiana. Na damu zenu nyie kwa nyie ni haramu kuzimwaga Waislamu kwa Waislamu, kama ilivyokuwa utukufu wa siku kama ya leo. Na uharamu wa siku kama ya leo kufanya mambo yasiyokuwa na msingi, basi ni haramu mali zenu na damu zenu. Wa man kanat indahu amana, na kutoka leo kama mtu ana amana ya mwenzake, faliyuaddiha, aipeleke kwa mwenyewe kwa amani na salama. Hala hal ballaghtu, je, nimefikisha? Anauliza swala hilo baada ya kusema paragrafu ndogo. Sahaba anasema naam. Mtume anasema Allahumma fasha, kama nimefikisha, ya Rabbi shuhudia, kuwa shahidi kwamba hao wenyewe wanasema nimefikisha. Sahaba anaona, mbona mtume leo kabadilika, maneno anayoyazungumza hajawahi kuyazungumza siku za mbele. Akimaliza hilo anaanza lengine, waalamu inna li azwajikum alaykum haqqan, wake zenu wana haki. Wa inna ala azwajikum haqqan, na wake zenu vile vile kuna haki za kufanyiwa. Walakin, jueni kwamba haki zenu ambazo mnataka mufanyiwe na wake zenu, haramun alayhinna an yutina furashakum ahadan ghayrakum, wasije wakawachukua watu katika nyumba zenu na vitandani mwenu watu wengine sio kwa nyie. Hilo jambo kubwa ambalo mtume nalikemea pale. Mwanamke wa Kiislamu kumchukua mwanamume mwingine akamchukua akampeleka mahali anapokuwa mumewe ndipo anapopatumia. Kasema na nyie vile vile wanapoyafanya haya, Mwenyezi Mungu anawaambia msije mkawabudhi isipokuwa wakiyafanya machafu, wakifanya mambo ambayo ni ya kurekebishwa yarekebishwe. Wakileta uchafu, Mwenyezi Mungu amara, ameamrisha, antaduluhunna watahjuruhunna fil madaji wa tadribuhunna, kaamrisha mpaka kuwapiga katika kusahihisha mafahima na mabaya kati yenu na wake zenu.
kumpiga huko ni kumpiga darban ghaira mubarra. Ngalia Shuraihu al-Qadhi alipoletewa rekodi ya watu wanapiga wake zao, akawaambia jamani, sio kuwapiga hivi. Kama mtu alikuwa katika ringi ya boxing na mulaki, manampiga mpaka jicho mpaka litafutwe halionekani, sio kipigo hicho. Kisha akasema maneno yake mazito, akasema ra'aitu ar-rijala yadribuna an-nisa, mbona naona wanaume wanawapiga wanawake. Shullat yadi in darabtu Zainaba, mkono wangu upoze kama nitampiga Zainab siku moja. Yaani mkewe anasema kama nitampiga Zainab kwa mkono wangu huu, basi Mungu aujalie uparalyze, akionyesha kwamba si vyema kumpiga hivyo. Inna Zainaba shamsun wan nisaa kawakibun idha tala'at lam yabdu min hunna kawkab, kwa sababu Zainab ni jua. Anamsifu mkewe, anasema Zainab ni jua na wake wengine walobaki ni sawa sawa na nyota, linapochomoza jua nyota zote hazionekani. Wewe vipi utampiga mtu gani kama huyu? Vipi nimpige? Unaweza namsifu mkeo kama hivyo? Sio unamgoa mkeo na kumbeza mkeo, mke wangu muangalie huo mwili utafikiria una ukimwi. Sio hivyo. Waislamu tunapaswa kuangalia athari rasul na pia al-islamia alizofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuambiana majina mabaya wala maradhi maovu na kuapizana huku na huku. Njoni tusikilize hutuba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Elamu jueni yenye Waislamu, annahu la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bittaqwa. Watu wa pale walikuwa Makuraishi na walikuwa Waarabu, na alikuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia sasa kuna makabila tofauti tofauti katika ulimwengu. Jueni kwamba kabila letu sisi la Makuraishi awe bani nani au bani nani, sio alama kwamba ni ubora wetu kwa watu wengine. La fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bittaqwa. Hakuna cheo kwa alokuwa Mwarabu na alokuwa si Mwarabu, isipokuwa wote wanapata cheo mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uchaji wa Mwenyezi Mungu. Elamu anna abakum wahid, jueni kwamba baba yenu ni mmoja. Kullukum li Adam wa Adam min turab, nyote mmetokamana na Adam na Adam katokamana na mchanga. Ala hal ballaghtu, je nimefikisha ujumbe? Sahaba, naam Allahumma fashhad. Mtume anasema shuhudia ya. Alipomaliza hili Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia sasa mmenisikia kama mmenisikia, liyuballigha ash-shahida minkum al-ghaib. Alikuwa hapa leo kayasikia maneno haya, wapo wengine ambao hawakufika hapa, basi alifikishe kwa yule ambaye hakulisikia jambo hili. Waislamu wakaondoka baada ya hutuba hii refu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya muda Mtume akakaa siku 10 katika nchi ya Maka, kisha akawaamrisha Waislamu wafunge virago warudi zao Madina. Waislamu wakaanza kurudi mmoja mmoja mpaka walipofika katika sehemu ya Madina. Mtume anauona mji wa Madina ule, akasema ayibuna sajiduna hamiduna lirabbina saihuna, tunarudi kwa Mola wetu, tunasujudu kwa ajili ya Mola wetu, tunafurahia na kumshukuru Mola wetu. La ilaha illa Allah wahda, hakuna mola isipokuwa Mola mmoja Mwenyezi Mungu. Sadaqa wa'ada, amesadikisha waadi wake na ahadi aliyotoa. Wanasara abida, na amemnusuru mja wake. Wa aazza junda, na ametukuza jeshi lake. Hazama al-ahzaba wahdahu, amelishinda jeshi yeye peke yake. Hii ni kauli ya mwisho ambayo Mtume anaisema anaingia zake mji wa Madina. Akiingia Madina, Rasulullah akapata habari kwamba mwanawe Ibrahim amefariki. Akalia kilio kikubwa mpaka sauti ikasikilikana. Sahaba wakamfuata Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, alam takun tanhana an hadha, siku zote ulikuwa ukituambia tusilie mpaka sauti zikasikilikana.
mbona unalia ya Rasulullah? Akasema mafhumu sio hivyo. Al-aynu tadma'u wal-qalbu yahzan wala naqulu illa ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Moyo jamani unahuzunika na macho yanatiririsha chozi, lengo tusiseme ambalo Mwenyezi Mungu analichukia. Kulia ukatazi, kuhuzunika ukatazi, maneno machafu yasitoki kwa sababu ya msiba. Akazikwa Ibrahim, akarudi kwa Mtume akaunda jeshi, akasema jeshi hili ni kwa ajili ya vita vya Rum. Mahali alipouawa Sayyiduna Zaid ibn Haritha, akaliunda jeshi lilokuwa lina Muhajirin, lilokuwa lina Ansar, lilokuwa lina kibaru Sahaba. Ndani ya jeshi yuko Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, ndani ya jeshi yuko Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, ndani ya jeshi yuko Aminul Umma Sayyiduna Abu Ubayda Amir ibn al-Jarrah. Lakini kwa hikma yake Bwana Mtume, jeshi hili halikuongozwa na Abu Bakr